Kuria says the mountain belongs to Ruto. Mount Kenya belongs to Ruto. Ruto, we are saying, Inge. We are in the museum. I'm a finger on there. Muko Gandari. Wacha niwaambie watu ya Tara. Mwenye macho haambiwi. Mwenye macho haambiwi. Hii meli inang'oa nanga. Si mnajua tunaunda serikali. Nemweze muzumbeka mtu mweze. If you like these daily news updates, kindly like, subscribe, watch and share. Zumbelo! Bas, jini mtaati wa nyuma. Mtaati wa nyuma. Wazungu wanasema, you can fool some people sometimes, but you cannot fool all the people all the time. Kuna watu wengine wametuzoea bwana. Wanaanza kudanganya kila mtu. Wakaona kama sisi ni wapumbavu. Mnakumbuka mwaka wa 2002 si tulikataa mambo ya project. Hata saa hii project ambayo inaitwa Tinga tumekataa. Na mimi nataka kuambia nyinyi Wakamba, mchoke kubeba mizigo. Sisi tumechoka. Sisi tumechoka. Simwaje mimi ndio mbuga wa rais. Simwaje hata Uhuru Kenyatta akihitaji basari, mimi ndio nambea. Na mimi niko hapa na William Ruto. Wewe ni nani wewe sasa wewe jamani? Wewe ni nani? Unakumbuka? Hawa watu tulikuwa tunawapigania. Mimi nikipigania Uhuru niko na classmate wangu. Mnajua classmate yangu ni nani? Mnajua classmate yangu ni nani? Anaitwa Johnson Duya Murama. Tulikuwa tunasoma na yeye huko jela, huko Pangani. Na tutakuja na yeye hapa kufanya mkutano mwingine kubwa. Na tumesema wakati huu Mkamba na Mkikuyu na Mumeru tutatembea pamoja. Mnataka tukuje hapa tena na Murama? Tukuje hapa tena na Murama? Nileta Murama hapa tena. Tufanya mkutano kubwa ya kuzika azimio. Hebu nigeni salamu za Murama, salamu za Murama, salamu za Murama. Mwisho. Mwisho. Nataka mlitume kazi. Mtanituma kazi. Mimi ni rafiki ya Kalonzo Musyoka. Na sitakubali Kalonzo afanye madharau. Eh? Mnataka nilete Kalonzo kwa azimio kwa Kenya kwanza? Nimtoe kwa ukomo. Hebu wale wataka kupiga kutumia Kalonzo vibaya, hebu tuwapigie duru. Tuwapigie duru. Tuwapigie duru. Mungu awabariki, asanteni sana.